Ladies, kama unapikia bwana yako chakula kibaya, atakuacha. Ama ataenda kwa mtu ambaye anajua kupika chakula. Now, namaanisha nini? Chakula lazima ukipike vizuri, kiwe kinavutia. Pia, sahani lazima ukue umeosha vizuri. Yani umerinse sahani yake vizuri kabisa. Now, ukisha pakua chakula ukimwekea mezani, hicho chakula usimwachie tu akule. Msaidie kukula. Yeye anakula, tena wewe unamlisha. Unaona, yani mnalishana hapo katika muktadha wa dondoo. Ukilisha mwanaume wako vizuri na ameshiba, haezi fikiria mtu mwingine, hauwezi hata taka kukula kwingine. Lakini ukipika tu chakula vibaya, ukipika tu madogodanyo, utashangaa. Anyway, hii story hata haihusiki na chakula kabisa. Na by the way, pia kama sahani ni safi, hiyo supu si analamba tu, alo?